Hey, wadau. Unajua mkisikizanga hizo madansol maraga manini inamaanisha ni ile wakati walala salama. Unajua si wakati, ni wakati walala salama ile yenye ni kumalizia maze. Nashukuru sana kwa wale wameweza kutune in at Science TV Reggae Fest maze, imekuwa ni fresh. Najua hata nyinyi mmeenjoy hapo mkiwa wapi nini nini. Najua mmeenjoy vizuri sana. In the meantime, napenda tu kuambia until next time, nimekuwa DJ Smollet. Unajua leo akina bila wako kwa, lakini next week itakuwa ni fresh na sana. Tutakuwa tu hapa hapa tu tukipiga gumzo na tukikula mziki, yani kila kitu reggae, everything goes na reggae Fest of Science TV. In the meantime, unajua pale kwa picha safi imeleta na watu wasafi sana pale kwa gallery, naona kama hapo ameshikilia production, then pale kwa sound na cheki hapo Mary anafanya kazi moja safi hatari, alafu pale kwa graphics na cheki mtu mmoja anaitwa Ruth anafanya kazi moja hapo safi hatari. Alafu hapa kwa interpretation tumekuwa na wanadada hapo mbele, lakini sasa hii tunamaliza na Toby mwenyewe anafanya ile kitu legit ndani ya Science TV. Nakwambia Reggae Fest ni kila siku ya Saturday. Ukimiss hii maze, kuna next Saturday. Ni mimi mwenyewe nitakuwa na kumixia. Ni nguo tunageuza, lakini itakuwa ni DJ Smollet. In the meantime, until next time.